Abana nchini kwa baboliwe kubwatera na mwane serekali ili ukora ebikole byobo salia. Gokuwa na chinga kibakole baraza nebiyombe byobole ndi omu DCC o Kitutu Central Juma Edwin Walela. Nigo aralirie omu kia bobo chiago siria ebi nyugo byobo tindia ebi tanche iri. Kubwatera na amo nabagambi amo nabo visaba nyumba kumi. Walela boigo nigo aboliri aboiboli kubalinda abana babo chinga kiechiga vale asomo timo. Moko molikeito Eric Maube ni gawo tuchakiria ayeta chinsaibere asenchira yobo ikirano ligara ibarazene na asechiro ya daraja mbili iyo ya ikirano wana wagambi bonsi baga kabiki nyerona wigaba obisabi kiumbikia nyumba kumi na wigaba na inchi bune nchira ya mwigo kwa nila chinchira chogo chekwe gendrelia hanenemona asenseme iyo. Tumekuja hapa kufanya baraza kwa ajili ya mamba ambayo tumepata kutoka kwa wananchi. Tipoza tukaombe, tukaweze kushirikiana nao, because vile tunajua ni kwamba mambo ya usalama sio ya serikali peke yake ama ya security agents. Lazima tushirikiana wananchi because najua wahalifu wanakaa wapi, wanakaa na wananchi. Hakuna mhalifu anakaa kwa police camp. Wengi wanakaa vijijini na watu wale wanawajua vizuri ni wale wanaishi nao. Ndipozo naona tumeitisha hii barasa security meeting, ndipoza tukaweze kuelezana na wananchi. Tuone tutashirikiana namna gani. Walela nigo aburiria abantu bari ni kinyumba cyo kombo ikuruase sub county iyo ya Kitutu Central kwene kebuna nkuba manyabara sobo ime abantu bako ba kinyumba cyabo buri ntire ya moyo gutange bikore byo busalia byabere bikwane kigwa asama tukabwango iga. Na kama uko na nyumba za kukodesha ni vizuri ujue ni akina nani wanaishi kwako. Si ati mtu mara mingi watu wanatafuta nyumba kutumia agents. Niko na kesi nilikuwa nayo mzee mmoja alipeana nyumba na wale walikuja kuishi sile wale walikuja kuuliza nyumba. Alichukua hatua na kuambia mtoke kwa nyumba mimi siwajui. Because mtu akiwa mbaya atakuja mwenyewe, atakuja yeye alipie, anasema hii ni familia yangu na kumbe ni mahali amelipia kufanya mambo ambayo sio halali. Na nyina boni gaburiya bana inchi wa korboti limolioka. Chinga kibakore bikore gusego kagira kende kibusaria chinsa mo au au. Unenchere moyo kubwatira na nabo nyimbo na kobali bagali okorobutuki na bali aba kunyorika na okora mamacho yobo sali yako biko byara. Lakini kitu ya muhimu tunaomba ushirikiano ya wananchi. Because ndipoza naweza tupea information. Mimi nikiwa hapa ama OCS na other chiefs. Kuna mambo hawezi jua. Because tumepata wahalifu, mtu anaishi na mhalifu na hata ajui ni mhalifu. Ndipoza napata nataka ushirikiano wa watu wote. Ndipoza tukaweze kumalizana na mambo ya uhalifu. Asense moyende walela ni gaburi ya baiboli. Kwene kebuna ngokuwa nera wara wana babo na kubalinda buya chinga kibarase chirusa. Ilinde kubatanga kuruwa suku wibuatrani na vikore vinde vionsi biobosaria. Tunaimiza wazazi kwamba wakati huu watoto wako nyumbani kwa likizo. Wakae karibu ni vizuri wajue mtoto ako na nini na ako na marafiki gani. Because wale marafiki anakaa nao lazima ujue tabia yao. Na ujue wanafanya shughuli gani. Kuripoteria Eta TV kuruwa sechiro ya daraja mbili mchengkoro kwa Eric Maube.